Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Albarawa Biruni TV wonte won ramine ci naka tarajja ko ani law fujiri mu jitu ko nondele ka khairi ka afiya ka salama jissasi mu jitu law ci ndelo ka khairi ka afiya ka salama na ka wasani fujiri ci gombe fujiri khairi aw ka woni masku masku ya khairi na lelo ci kuntu kulile qissa sura qissa itushie karkanti ya India karkanti ya India waliko watu wawili biashara wa kullu washfanya biashara moyo ni mzungu baniani tena dini shikanta Australia ina familia na mingine Islamu na Hindi tu shikanta India Mumbai tena washfanya biashara uchi mulla zombo chimtukuza kuje zombo za kuje taku kwa Hindi za kila mahala wako na Australia wako Hindi wingi kila mahala wa Hindi uchisirasi wa Somali ka kila mahala duniani wako sinu maizi taimi miaka 30 hizi chufusho kila mahala walaki wa Hindi makarni makarni paka Somali pa waliko wingi la siku moyo na swala ta moyo Hindi hapa Mombasa jirani yetu tunakuambia mtas zitetu shilo mimi mkudi Somali mkudisho kiwaliko kosi 1000 moyo tukitumila jahazi kesa la Mombasa 91 wa Hindi kila duniani kila mahala wako bismi ndio oh, ni mbaniani ni mana biashara mkulu kana satadam kulu alko India ni walko Australia walko shikanta Australia na ni mzungu tena dini somo Islam ni bania na waabudu ngombe na sanamu walko bishifanya naye biashara wa Hindi huko India ni Muislamu tukuza pesa chimeka account kiambia zombo taziko hapa za Hindi upendo net tukuza net la Australia miaka mingi fanya naye biashara kisa ni wazi tushoka tushoka katika India numake tena bahati sura siku moyo yeye wa Hindi kaina familia kaina familia wa ile India wa ilo holiday wa ilo India ina maana shikio ni jamii au somo siku hiyo jamii funzila wakati ya holiday fungoa maskola wakati ya India wa ile India wa ushikile kaka hoteli wana kisara mako enze ka mtu biashara fanya naye biashara wa Hindi wa Muislamu maendelele ambaye hai zombo za safari za na kumtukuzo nuzile hii nuzile zombo hizo kabilila zamenu zo kako si pesa ze ah na hii na kabila ta kabila pesa za tahtumula tukuza kwa Australia pelekela besi o Hindi chimambia wa Islamu chimambia sawa zamenu zo kako zonte na iwami ha tahtukuza laki hii sisi yawe mala uzulo sisi na imoni ndandike ha na isa dunia ingamile so dunia awali isa isa lazima ha kiwa chitu tahtukuzo lazima kunangala ni chitu gani kwa Hindi chamba sawa na kufungulia nangala lakini tamu chintu ingine imo ni mujitu yitu wasi muabudo sanamu yo ni manamke isa karka Mombasa atajusu wona karka maduka yao wa Hindi weka sanamu iyo mbaniana wa dhwana dini wa abuta ngombe ha au pako chuhundu au pako apa alamu hundu e kama china Salim se numa ketena ata kanisa zao shpita Mombasa atakuona wa abuda yo kama binadamu yo sanamu manamke na manamke na manamke sanamu ifanyize yo numake tena omi omislamu chambe o tukulilo zomu fanya na biashara chambe isi kadiri mi chwani muji tuinu na kodo mabuda chiru shirki ya isi kadiri kutukula inda takara kwa uza mashekhi na wana zioni takara kwa uza sawa nze uze mashekhi mashekhi wabambile mtaya uze mashekhi wambi wa shekhi iko sanamu mhindi mwenza wa mo tana somu islamu mfanya nae kazi biashara meka mingi lagi safari inambile mi iko sanamu yao abudo asah tukuliloa pekula Australia tazo markabuni wa shekhi wambia itakuwa na msaida ka ukafiria na msaida ba chwa na mjitu wao kwa do na abudu sanamu yo na mtukulila atakuwa yo na msaida karka tahlu kama nawe basi kira chiruda cha ambia mhindi sa kadiri mashekhi wa nabini haramu kadiroi ha kadiroi ya tukuloa chintu ha so halali ha kwa wako mtukula yo ni Islamu nasi shinangaleni nangala wantu amini kila mahala wako tuwawe na kutukula chini tuka gari ambo ni taksile kwa wawe kwa da aa mis khamri na kutukula na mtukula mrumi siniba na wawe tukua na msaida ha na msaida kwa wawe kaharamu yeyo izo mhindi mda izo besi chambia besawa taka nafanya mparifa ingine hain tukula zao ntukula tuzumo zao ntukula za kawaida za ali besi chinda o mhindi kaina manamke jamia o na mkewe wa chenda hotelini hotelia wa churuda hotelia wa shikililo wa chenda manamke chimambira wawe ya ibab wawe Muislamu umeanza miaka mingi nafanya naye biashara. Kasani leo kiliza kutukulla hii mujitu yetu wasimu abudo. Wawa chambila ni sharia yao Islamu ya khiri latikambe mlate. Bas manafiki ni mtu somelo
jamii a somelan kulu faamu naawa kuliko waawaye waawaye ni muntu ganacsatada tu muntu nazo pesa tu jambe waawaye mi nawashaka na jawabu izi nawashaka kasani mujitu waawaye shifahamishizo kila wakti shifahamisho chambilo ha kwa chuwane kutulukile dibu dibu yitu na raha yitu na sharizi kwa chimendelaye kumlomba ha kasani sa kulomba lomba wantu kumtukula kwa hapele kwa Australia kitu ambe iyo haitasawari yo manamu kuchamba wae ni mujitu ya ni mujitu yitu usi uchina mlomba na chisaida kila chintu na khadiri kinenda kamilwe kienda fukwe staradia number one number mbili khadiri tinda tikiti tinda panda chiti kabasi tinda tikiti panda chiti hendo paka Australia yae haitasawari manashki ambe wae manashki somele na jamia somele jamba iyo haitasawari minao shaka nao ha siasi na abudu ba oo chwaya takasayda ruwe takasayda isi ha si binadamu makuluku duniani nzima chiko kamu ingi chwaya peke chwaya nafsi takasayda la ruwe hai tasawari manashu shifikira shitala telefono nambari ya wawai ufanyo nae biyanshara wa mislamo chimbigila simu chambaya sula kuona hotel fulani magaha fulani ni ila azina kozi nawe faa fulani besi manamu kishienda chimde hotel fulani chendo chimlinda chimbigila simu kimona mhindi ofanya na wawe kazi omislamu ile na mkewe ile mkewe vite hijabu majalbabu usturle ruwe manashi kimambila mambila mhindi mislamu yae mko vilewe to peko nila hoteli na kwa mbila kozo sio kambilo mbona ile na nani mingilo chambia u ni mkewa na sini islamu islamu so halali mtu ajinabi mwanamke ajinabi kwa yako menda kana tai naye peke kwa kuzana ya takada mahala hoteli yepeke kurashmana kada mahala dini ya Islam ya khiri kasa ni mesele huu mkewa kwa ajinabi lazima mtume wetu hadithu sallallahu alaihi wasallam adile lazima chawana kada mtu na muharram tukula ni muharram yinu mtu ajinabi kada naye kada akalanta naye lazima muharram yinu na wamo katikati hiyo mkewa ni mtu kasa hiyo wao mwanamke chiawa tachada dini ya Islam ni dini ya haki ah ni dini ambao ya haki chimpa dawa wa Muislamu chimpa dawa chimambila hiyo ya na kuabudu ni wao yino kuna wazazi wazali yino kuna mbilo sanamu kuabudu hiyo nafsi ya kadiri khutorontila chintu takantorotila ni ha nafsi ya kadiri khutorontila chintu chipuwa dawa silima manamke silima chenda wawai mama ya chwa silimisha wanta shikasawa dini shilo lazima nasi chinangale ni chintu ya halale khatari na isa kambele hadila ntiza uzunguni kuje Europe timape wa arabu mahala wako numba biyanshara kulu wa arabu wako wanafanyo biyanshara wa islamu ni wa islamu wa arabu mali yao yonte mujitu pishize epile mali yonte epilo iduka yona mali epilo isele sahafu yo alimu pia epile ayamotu selo karakafu sahafu yo nzima ya Qur'ani ayamotu selo ayagani selo yamhaqullahu riba wa yurbi sadakati mujitu kado mali ya riba mujitu adi hubabisha mali ya sadaka ndio usalotu maka wachiawa tawarabo kasani chado mara mali mali yote pile sahafu nzima pile aya hiyo tepeke selo kasani riba wale mali riba na halala na tadharua riba ni khatari tume hadithi sallallahu alaihi wasallam riba inao dhambi 73 dhambi ya tini ya tini ya tini ya tini riba mtu jo riba ha dhambi ya tini ni kama mtu lelo na mamae khatari tahadhareni na watu itu amini wa kila mahala wako wanatahadhare haramu wanatahadhare hiyo chintu kamba isa khamari wile adhi watu hitu amini wabijana hitu amini khamari na tahadharua mujitu ize khamari na riba ni khatari ni dhambi nkulu wante wantu amini chaka nambia Ramadhan Mubarak all wantu amini si wapenda fancy hitu kwa asia china mafancy wantu amini sika wanao murali kwa asia kinetea makisa na barnamichi if you love Albarawa Biruni TV chwan ha penzele channel hii hitu ya Biruni TV please nakanambia do not forget siliwaleni subscribe na like na share I love you one love on Ramino te wapenda si Ramadan Mubarak okay cut.